mimi, wewe tena kama mnavyokujua. Ndo hapa. Odi. Karibu. Mdogo wako ana tabia mbaya ya kuchabo watu. Mimi hii tabia, juzi alimchabo mama jirani yangu, leo kanichabo mimi. Hii tabia gani ya kujirudia rudia? Mtoto mdogo namna hii anachabo watu wazima. Sasa usipomkanya wewe, tutamkanya sisi wananchi, ila baadaye usije kutulaumu. Mbona tingine napenda kutana leo? Hivi ndio mambo gani jamani? Unajua huku nilikuwa nafanya kitu gani? Mpaka unanishika shika hivi. Usingeniita. Nishajua ulitaka tu ubebe viatu. Kika gani? Hata sikutaka kuiba. Una hakika gani umbea huu? Mimi niibe viatu. Mimi na shida na viatu na riziki za viatu. Nalo kwambia. Mimi kwa ni viatu kwetu pale viatu nyumbani havijajaa. Vipi? Sawa, nimekuelewa. Naomba unisameheni, mtoto huyu nitamuelimisha. Na si huyu ndo anemfanya mdogo wake naye awe hivi. Haya, mimi naondoka zangu. Ila mkanye huyu mdogo wako. Usijali, nitamkanya. Haya, kwa heri. Mimi ni bebe tu vya nini sasa vinasaidia nini? Kwa nini pamoja sishavaa viatu? Mbona unataka kuanza na siku? Wewe ulijua jina langu, usingeniita. Ukiviba vile viatu bila hivyo naenda kusema kwa dada yako. Na kila nikiangalia najiuliza, nani atanielewa, nani atanibeba leo? Nimebaki na hii siri na macho yamejaa maji. Wewe vipi? Poa, shamka. Marhaba, umetoka wapi? Nimetoka kwa Lucy kumwona. Kwa Lucy? Unataka nikaambia kuhusu Lucy? Nenda kumuona kwa jana nisikia vibaya. Wewe daktari? Nesi? Unataka nikaambia kuhusu Lucy wako? Msanii. Umekuwa sio? Msanii. Nakuza umekuwa? Kwa unafanya unavyoamua wewe, si ndio? Sasa hivi, si ndio? Sitarudia tena. Sasa sikia kitu kimoja. Wewe nyumbani, nikute nyumbani. Alafu miguu yako utaikata ukae ndani utulie. Sababu utulii. Sawa kaka, nimekuelewa. Puzi wewe. Nyumbani. Sawa. Mbavu wewe. Puzi mmoja. Karusi nani wako? Afu wewe. Puzi mmoja. Teddy, vipi kuhusu simu yangu? Simu yako nimeambia ulipe au? Yaani naongea na yeye taratibu unanipazia sauti. Nataka simu yangu. Kwa sijaja kuongea na wewe. Unaniambiaje wewe? Nani atanielewa, nani atanibeba leo? Nimebaki na hii siri na macho yamejaa maji. Sasa nishike kidogo, siacheni. Odi. Karibu. Asante mama. Shikamoo. Marahaba, vipi hali? Safi. Za hapa? Nzuri. Za nyumbani? Nzuri. Sijui nyie. Mbona juu jamani? Mimi sikae, naenda hapo dukani. Aha. Karibu. Asante mama. Lucy, Abe. na maongezi naye kidogo na kuomba. Nakwambia nataka simu yangu. Wadogo zangu mwenyewe. Shida nini? Dada, huyu hapa nilimgia simu yangu. Nilivyomgia akaipasua. Sasa sijui kwa bahati mbaya au makusudi. Kwanza punguza. Niachie. Shida nini? Nilimgia simu yangu. Nilivyomgea anarudishia simu imepasuka. Sasa mimi nikamwambia hivi, rudi nayo ukiitengeneza utarudishia, hataki. Nimemwambia basi naomba hela niende mwenyewe kwa fundi. Hela nyingine nitaiongezea, hataki. Sasa dadangu wewe unatafuta nini? Sasa tafuta shari. Unajua nje bado watoto wadogo. Sijui mnanielewa? Nakuelewa. Msikilizeni kwanza, mnisikilize kimakini hapa. Naomba wewe uliochukua simu ya mwenzio, naomba umlipe. Na wewe mvumilie. Wewe upe siku ngapi ili umrudishie mwenzio simu yake? Hapo kwenye siku mimi mwenyewe tu
Nikipata hiyo hela mimi nitampelekea. Kwenye siku hapo uongo. Vipi shoga yangu? Safi mzima? Niko poa za uzima. Mimi niko poa. Mnaendeleaje? Sisi tunaenda vizuri, sijui nyewe. Si wazima. Niambie shoga yangu. Siku hizi umekuwa msiri wewe. Kwa nini? Yaani uko lazima mambo yako kaambia watu wengine kushinda mimi rafiki yako kweli? Mambo yangu gani tena? Mbona napenda shari jamani? Sio napenda shari. Naweza nikatoka hapa nikaenda kuokota begi la hela kule, sinamlipa leo maana sisi nikajipangia siku. Ina maana hujui au? Yaani mimi niwe na jambo. Nikose kukwambia wewe, nikamwambia mtu mwingine. Wewe si mjamzito wewe? Mjamzito? Huyu anafikiri hizo hela zinatikiswa juu ya mti. Nikipata hiyo hela nitampelekea Simeke kwa fundi, nitamlipa. Akitaka bifu naliweza. Bila hivyo si msilipi. Ina maana hujui au? Sio kweli, mimi sio mjamzito. Ila hapana, mimi sio mjamzito. Kwa siku hizi maisha safi. Hali yako yenyewe lakini inaonyesha kwamba ni mjamzito. Hapo kwenye ujauzito shangu mimi naukataa. Mimi sio mjamzito. Labda siku hizi labda nimeongeza mwili kidogo, tumbo nini, watu ndio wananiona mimi mjamzito. Hapana. Au kuna mtu kakwambia? Basi sawa, na mama yako mwenyewe kakwambia pale kuna vyombo vya kuosha. Mimi ngoja zangu niondoke. Kweli shogangu mama. Mama mwenyewe siku hizi amekuwa mvivu, yani kila kazi mimi. Sasa ndio mtoto. Wewe ndio mtoto. Mtoto wako huyo, hebu twende basi. Mama, mimi nilikuwa nataka nikuage naenda zangu. Haya, karibu, mmemaliza umbea wewe. Lucy. Mimi naenda bye. Haya poa, karibu. Haya, asante. Tedi tayari nishakwambia. Nataka simu yangu. Kama usiponilipa utajua mwenyewe, lakini siku yoyote nikikutana na wewe, sehemu yoyote, iwe makaburini iwe kichangani, nitadili na wewe. Wewe baba wewe, utajua mwenyewe shida zako. Sasa ndio tayari nishamaliza. Yaani tuongea kwa jana siku tu hapa. Jioni. Sasa nishike kidogo, usiache nianguke. Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Niliyempenda nipendi tena, nimebaki na njia yangu. Yaani dada, nikupe umbe. Subiri. Salamu umepeleka? Aya basi shikamoo dada. Marahaba. Umbea gani? Yaani dada, leo ninaumbe. Yaani kwanza wewe ulivyokuwa mbea sasa. Umbea gani? yaani umenikaa hapa. Unamjua dada unapenda kujishawishi kinaitwa Teddy. Kafanyaje? Yaani leo yaani ugomvi wamepigana. Ina maana au kitoka shule wewe unapitia huko kufanya mambo yako na umbea, si ndio? Hapana dada. Haya, nyumbani. Nyumbani. Shenzi, nyumbani. Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Hongera mtofali.